Habari zenu? Salamu. Hongereni. Salamu. Jipigie makofi kidogo jamani. Okay, kwanza nikianza na performance ya jana, so far ilikuwa nzuri kulingana tulipata muda kufanya mazoezi na kila mtu alienda kufanya kile ambacho tulipanga. Japo changamoto ndogo ndogo zilitokea, lakini naamini kila mmoja alitetea nafasi yake kulingana na maandalizi na kitu gani ambacho tulipanga kwenda kukifanya. Kwa hiyo mmefanya vizuri, kwa hiyo namjipigie makofi tena kwa hiyo. Wiki hii tunaenda kufanya Afro Beat Music. So tuko hapa kwa ajili ya kushauriana na kuona kama kawaida yetu, kipi kifanyike, kipi kisifanyike na kwa nini, ili kila mmoja aweze kupata kitu kizuri. So nitaongea na mmoja mmoja kuona nini kaandaa. Baada ya hapo tushauriane kipi tuweze kukitumia na kwenda kukifanyia mazoezi.